So this is the couple crying to my car. Mekata driver wangu asitoke hapa kabisa. Oh, good question. But hiyo ni swali ungekuwa unauliza Jehovah Jire. Si mimi. Hiyo swali ni mzuri sana lakini aje. Bado unalia? Please, you know, in the next 5 minutes, if my car itapelekwa pale, please, toka mbele ya gari yangu. I will not talk to you again. Na wacha kukatia dereva wangu, wacha kukatia dereva. Kaa na bwana wako pale. Kona tu kusoma. Wewe na nani? Wacha kusema tu, wewe na nani? Mwenzako nilisoma tu, wewe na nani? Energy Radio.